Majina naitwa Oscar Ndale. Rudia jina, samahani. Oscar Ndale. Ni katibu wa mkoa wa Chadema. Na katika nafasi yangu ya katibu wa mkoa wa Chadema nimekuwa pia mjumbe wa baraza kuu taifa, mkutano mkuu taifa. Na pia kama katibu wa mkoa ndio ni kiongozi wa baraza la uongozi mkoa. Kwa nini nipo hapa leo hii? Toka mwezi wa 11 mwaka jana niliomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Yaani nilituma ombi mimi binafsi baada ya kufanya research zangu ndani ya chama changu na Chama cha Mapinduzi. Nikakuta Chama cha Mapinduzi saizi kuna mabadiliko mazuri ambayo kimfumo, protocol, nizamu nikakuta ni iko vizuri. Sasa sisi kama Chadema mazoni tulikuwa na falsafa nzuri sana na itikadi nzuri sana. Na tumeenda nayo hadi 2015. Na baada ya 2015 mvurugano umetokea. Na hii kuna zimu moja ambalo lilitokea hapo wakati wa uteuzi wa wagombea toka madiwani, wabunge hadi mgombea urais. Kwa hiyo lile tuliliendesha kulingana na nizamu ndani ya chama na kulinda chama kwa muda huo. Na nimeona kama Iringa mkoa wangu tulipata halmashauri na nikafanya measurement za kutosha na kutathmini kwa ndani zaidi kugundua kwamba kumbe hatuna uwezo wa kuongoza halmashauri. Tumefeli kabisa kwa halmashauri ya Iringa Manispaa, hasa mnavyoona watu wanaondoka, mivurugano, migogoro, na msuluhishi mkuu ilikuwa ni mimi. Japo kwa nyinyi, mimi sikufanya kazi katika media, nilikuwa nafanya kwa vikao vyangu binafsi. Na mimi ni katibu, sio mwanasiasa, lazima hiyo ni mtendaji mkuu. Sikutokea hadharani na kufanya kazi kama kawaida, lakini kwa nidhamu na katiba kazi yangu ilikuwa ni ndani ya vikao. Na vikao vilikuwa vya siri kwa sababu hatuwezi kusema media, ambao ni mambo ya chama lazima ongee ndani. Na mambo yanakuwa ya ndani ya chama. Kwa hali ilivyokuwa, migogoro iliyokuwepo, mingine siwezi kuzungumzia ya kinidhamu zaidi ambayo ni aibu ndani ya halmashauri yetu ya manispaa na mkoa mzima, hasa kama tulivyopata zawadi ya madiwani wa kutosha wasiopungua 30 kwa mkoa mzima. Na tukizungumzia habari ya kuchukua halmashauri hapa mjini, kwa kweli tumeona kwamba sasa tulikuwa tunahubiri uzalendo, uzalendo tena haupo, kwamba kuna watu walikuwa wamejificha kama kichaka, kumbe wanatafuta mambo binafsi au interests binafsi za kujinufaisha. Laiti kungekuwa na umoja mzuri kama tulivyoanza mwanzoni, sidhani kama haya ingekuwa tunatokea. Eliata kaondoka, sijui Kimata ameondoka, isingetokea. Lakini ukiona watu wanaondoka ujue kuna matatizo, na matatizo na si wanadamu, wanasema hivi ya political animal. Umeelewa? Tupo tunaangalia wapi kunafaa na wapi tunapigania uzalendo zaidi. Na hata tukiangalia hali ya mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa ambaye sasa ni mtukufu Rais John Pombe Magufuli, tunajua kazi anayoifanya, ambapo sisi tunatakiwa tuunge mkono kwa mapambano yale. Tunajua kwamba yeye ni mwanadamu, kama wengine wanasema unaweza kumkosoa hata Mungu katika uumbaji. Maana ukiangalia hata mwanadamu mwingine, ukiangalia na makasoro fulani, na unaona watu huko vizuri kabisa, wengine ni vilema na matatizo, unasema kwa nini mimi niko tofauti na huyu? Na pengine unaweza kuona hata kama una chochote unaweza kutoa na ukasema kwa nini Mungu amefanya maajabu ya namna hii? Maana tunafanya utalii kati yetu wanadamu. Lakini sasa hatuwezi kusema rais kila kitu yuko perfect, ambapo anahitaji msaada zaidi, sio kumchallenge, kumshauri na kuweka mambo vizuri. Lakini tunaangalia yale makubwa ambayo yanafanya. Kuna padre mmoja alisema rais mambo anayoyafanya ni makubwa ambayo yanastahili kumuombea. Hata kwa makosa anayoyafanya yanafutika kwa yale makubwa anayoyafanya, kwa sababu madogo hayawezi kuchukua nafasi ya makubwa. Kwa hiyo nipo hapa kama nilivyosema, niliomba kwa makatibu wa mkoa wa CCM na wa manispaa kwamba naomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu struggle zangu za kuweka utaratibu wa watu kufuata kanuni za katiba ya chama chama cha demokrasia na maendeleo nimeshindwa. Ni sahihi aliyejiuzuru saizi hapa, hao madiwani kama watano hivi walipata shida sana, misukosuko. Na hii misukosuko ni baada ya kuvunjika mawazo au maazimio yaliyotoka kwenye baraza lao kwamba tunataka na mea yupi. Na hata kabla ile tunavyotafuta mea, mnakumbuka kwamba ilitokea Nyarusi, kuna mbinu fulani anapotaka kumweka mtu fulani lazima amtengue Nyarusi. Nikawa nimemrudisha Nyarusi mwenyekiti,
Na hii ilikuwa mbinu mojawapo ya mheshimiwa anayezungumzwa mara nyingi na wao waheshimiwa.